naitwa William Oleseki, ni mwenyeji wa wilaya ya Ngorongoro. Natoka tarafa ya Ngorongoro ambapo ndipo ilipo hifadhi ya Ngorongoro. Tanzania Safari Channel tunaendelea kukuletea vipindi bora vyenye kuelimisha na kuburudisha. Sisi watu wa Ngorongoro tunaishi na wanyamapori tangu enzi na enzi. Kwa hiyo kwa sababu hatuwaui wanyamapori wala hatuwadhuri na kuwaharibu, ndio maana yake bado wapo wengi leo. Ngorongoro ni eneo ambalo bado ni masalia ya nyumbu na wanyama wengine wala majani, lakini vile vile kuna simba na wanyama wengine kama hawa carnivores. Kwa hiyo maana yake mila yetu na desturi zetu ni mila ambazo zinajali sana hifadhi. Kimasai ni kwamba kila mnyama anapata kuwa wa ukoo fulani. Hata simba wana ukoo wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kumuua simba wakati hawa wa ukoo wapo, kwa sababu unawajibika. Kwa hiyo maana yake mila zetu na desturi ambazo ni za zinatunza na kuwezesha maisha ya pamoja zinaweza kunufaisha uhifadhi. Na hii ndio kazi mojawapo ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tanzania Safari Channel tunaendelea kukuletea vipindi vyenye ubora wa hali ya juu. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia vingamuzi vifuatavyo: Azam TV channel namba 401, Star Times kingamuzi cha antena channel namba 331, Star Times kingamuzi cha dishi channel namba 542, Continental channel namba 31, DSTV channel namba 292, Zuku channel namba 27 na Zmux channel namba 46. Tanzania Safari Channel, tumerithishwa tuarithishe.